Felix. Sasa kwa majina umesema unaitwa nani? Kwa majina naitwa King of Ravda. King of Ravda? Kalia wapi huko penye unaishi? Unapotoka wapi waambie penye unaitoka, penye watu sasa wakujue vizuri. Mimi wanaponijua vizuri napatikana South B. South B Shopping Center hapo. Ndio kita changu hapo mitaa ya Kayaba karibu na Kisi Village hapo ndio mkwangu. Alafu sasa mambo ya usanii ulianza mwaka gani huko? Mambo ya usanii mimi nimeanza kutoka mwaka 2000. Na kuimba na kuenda kwenye maredio lakini sijafanikiwa kutoka juu. Hapo ndio wakati ulianza polepole ukianza na muziki au ulianziwa kwa mtu ama ulianza tu wewe binafsi? Hapa nilianza tu binafsi, ningekuwa niko kwa mtu labda niko kwenye management ningekuwa nishafika mbali, sasa ningekuwa najulikana kwenye ningekuwa na niko kwenye mitandao ya kijamii ningekuwa watu wananifuata sana kama kina Diamond, wakina Bahati, wakina Widipo. Na sasa hizi kama ungefika mahali ungependa ukue na kama nani, msanii mkubwa zaidi hapa penye nchini ama Afrika nzima? Ningependa ni pae kimataifa, kila mahali watu wanijue mimi ni nani. Na kwa kupeana example unaingepaa ukue kama nani sana sana? Yani mimi katika mambo ya kuimba napenda niwe kama Harmonize, afu masuala ya kuigiza nataka niwe kama Kanumba. Wewe ndo sasa mwenzako anakufurahisha sasa sana sana na nyimbo zake ama na mavazi ama yani, kila kitu na makali hizi kila kitu ambacho yupo ambapo yupo, yani anapoimba nini anapo dance anapo saidia ma supporta wasanii pia kama yuko na mimi namba nishike mkono niwe kwenye genki. Na kama Harmonize pia anasikiza hili jambo, ungependa kumwambia jambo gani? Mimi ningependa kumwambia hiyo roho mbali anaye support wasanii wakina Katru Boy, wakina Hibra, azidi kusupport na wengine na tuchukue na mimi kingo bravo nitafurahi sana. Na nimesikiza unalilia mambo ya Nandi sana, ungependa kumwambia jambo gani? Nandi mimi ningemwambia kwamba nampenda sana, hata kula siri, kulala silali, naomba jamani niwe mume wake, nimuoe jamani, nimweke ndani, nijisikie la maisha yangu ya furahi, niache kuteseka na kumpenda Nandi. Jamani Nandi nampenda, hata la sina, yani nakosa la kabisa. Na kulala. Na angekubali sasa usikie ujumbe hii amemfikia, ungefurahia zaidi gani? Yani ningesikia moyo wangu kama umesuzika, kama niko kwenye ndege ikiwa inaenda Ulaya, yani nikijisikia raha sana la duniano. Asante sana, asante sana kwa sana. Mungu akubariki na amina, Mungu akulinde kwa kila kitu. Amina. Asante. Amina.